peke. Sana sana. Oh, Bibi sika hii hapa na uimbe. Sana sana. Oh, mpaka nizeke. Sana sana, mpaka nizeke. Sana sana. Oh, mpaka nizeke. Sana sana. Oh, mpaka nizeke. Sana sana. Mpaka nizeke. Sana sana. Mpaka nizeke. Sana sana. Asanteni, asanteni. Yaani utafikiwa na miaka 21 hivi. Mmesikia sauti ya Bibi Mayai? Ah, sana sana. Sana sana. Yaani mpaka naenda na vile vile sana sana. Aha. Safi sana. Okay, na mtazamaji tunaingia katika kipengele cha Babu na Bibi. Okay, Babu ataimba wimbo mmoja beti na chorus kwa nyimbo za enzi ya ujana wako. Enzi ya ujana wako kabisa, wimbo unaokumbuka wewe. Ya, wa dini lakini. Sijui umeelewe? Na Bibi pia. Ah, unapanda huko tena? Ili wanguone. Bibi na wewe panda. Kwani bei gani? Panda Bibi. Ehe. Na mimi si mnaniona huko? Okay, sasa Bibi. Okay. Bibi ataimba na yeye wimbo anaokumbukia wa enzi zake za ujana wake. Ndio maana kipengele hiki kinaitwa enzi za Babu na Bibi. Ataimba ubeti mmoja na korasi. Tumeelewana eh? Lakini sasa Bibi atakuwa anapewa hamasa ya Amina kwa watoto wa kike. Watoto wa kike sema Amina. Babu. Sawa. Okay. Babu atakuwa upande wa wana wa kiume wote. Watoto wa kiume wote, wana wa kiume sema Amina. Amina. Okay. Bibi unaitwa nani? Tumia mic hii hapo ya kwako. Ebulalia. Ebulalia. Ebulalia nani? Petro. Babu wewe unaitwa Ebulalia. Samani. Ebulalia Petro. Babu unaitwa nani? Mimi naitwa Stefano Mpepere Muganda. Sawa, nimekariri muganga. Sawa. Tuanze na nani? Tuanze na Babu, tuanze na Bibi. Okay, okay, tuanze na Babu. Bibi utamalizia. Babu tuanze. Ubeti moja na chorus. Akizala injili siyo hiari, ni wajibu. Ni habari njema kwa watu wote yenye uzima. Akizala injili siyo hiari, ni wajibu. Ni habari njema kwa watu wote yenye uzima. Ipelekwe sasa haha duniani kote. Ma komando wa imani tuipelekeni sasa. Ipelekwe sasa haha duniani kote. Ma komando wa imani tuipelekeni lekeni sasa. Leo ni leo. Bibi funguka. Twende hii hapa Mikey. Twende Bibi. Neno takatifu linatuhereza na kutukumbusha tusiyojua. Kamba sasa yata tutayaona. Tumetangulia kuimba kwa nyimbo, masikioni tumeyasikia. Sasa yata kuja tutayaona. Samba ya imekaribia, washiriki tukae imara. Dalili zinapoonekana na majira napogeuka. Twende, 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 twende. Sasa ni kipindi cha washiriki cha kuomba kufa na kupona. Si muda mrefu itatangazwa kwa watu wa Mungu kuabudu. Sa
sasa ni kipindi cha washiriki cha kuomba kufa na kupona. Haleluya. Haya, Babu, huu wimbo unauteteaje? Huu wimbo nautetea kwa sababu Mungu ametoa vipawa vingi sana kanisani ili kwamba kwa vile Yesu alisema na kwenda kuandaa makao alafu baadaye nitakuja niwachukue ili kwa manilipo na ninyi muwepo. Kwa hiyo sasa ni agizo ambalo ameacha, amewaambia watu wote ili kwamba tuweze kutangaza habari njema ya wokovu ili kwamba kila mtu asipotee. Asante sana. Bibi, unauteteaje huo wimbo? Mimi huo wimbo nilisikia tangia niamini. Nina karibu miaka 20 na zaidi ya kuingia sababu. Ulikuwa na miaka kama 20, sawa? Ehe. Nilikuwa na miaka karibu ya 50. I say. Ehe. Sasa huo wimbo unanibariki. Ninatamani kuimbia washiriki wenzangu. Amina. Washiriki tukae imara. Yaani tunaposikia neno la Mungu tusiogope. Tukae imara, tufanye kazi ya Mungu. Asante sana bibi. Okay, sasa lazima tujue nani amekumbushia enzi zake vizuri. Mimi sio mimi. Namuomba mtoto mmoja hapo aje. Mtoto mmoja. Wewe ni mtoto eh? Unaitwa nani? Naitwa Yusufu Adam. Umemwona babu na bibi walivyokumbushia enzi zao? Ndio. Hebu tuambie sasa tu wewe kama mtoto bila pumungunya maneno, ni nani amekumbushia vizuri enzi zake? Babu. Au kwa sababu ni mwanaume? Jamani wote wameimba vizuri, wapeni amina. Tuwaenzi wazee wetu, sawa eh? Tuwaenzi wazee wetu. Asanteni sana bibi, asante sana. Bwana akubariki. Babu, asante sana. Ah, ila babu umeniimbia kwamba mpaka unakunja na kasura. Haya bwana. Bibi, asante sana.